So guys, nimekuja huko ndani ndani huko. Kuna hapa boma. Hizi ni malazi ya mtu. Hodi hapa. Mko wazima? Ni wazima tu. Jambo sana, habari zenu? Habari yako mama? Unaendeleaje? Poa. Jambo sana. Poa. Jambo sana. Jambo. Naona uko kazi hapa? Okay. Nafanya kazi. Unatengeneza fence? Natengeneza fence. Sasa nilikuwa nataka kuongea na nyinyi kidogo. Mimi naitwa Dan. Na unajua ni vizuri mtu kujieleza. Nimetembea kupata kazi, imekuwa shida na niko njaa. Mnaweza kuwa mmepika kitu kwa nyumba, angalau mnisaidie nikule. Kama mnaweza kuwa mmepika kitu kwa nyumba, mnisaidie nikule. Hapana. Hakuna kitu mmepika? Hapana. Mzee, hakuna kitu iko kwa nyumba yenye unaweza kuwa umepika nikula, lakini kwa njaa ya kweli? Hapana, ma ugali hakuna. Ugali hakuna? Ugali. Sasa nitafanyaje? Labda maji tu. Sasa nipee nikunywa maji, nitashukuru. Nipee tu nichote. We nichote, kwa sababu mama, unajua naona ananyonyesha mtoto hapa. Na watoto wako zina shida gani? Nikule. Watoto wako na shida gani kweli? Watoto. Mzee, kuja tu, kuna haja kuniletea maji kidogo tu niwaambie. Kikuja kurudi tu. Wacha tu niwaambie ukweli. Mimi ni mtumishi wa Mungu. Naitwa Apostle Dan Wema. So wakati nimekuwa nikizunguka huko ndani ndani, nikaona hii nyumba vile imekaa, nikaona nikuja hapa tu niwatembelee. Ndio nauliza mzee, watoto wako na shida gani? Mtoto huyu. Anakonjeka hii. Anakonjeka hapa. Ala, na huyu naye. Okay, huyu ni mgonjwa pia huyu. Walizaliwa hivyo tu ama? Na tamwacha huyu. Sabuni na maji. Anakonjeka huyu. Okay, sasa ni sawa tu, Mungu atawasaidia, watakuwa sawa. Na mama uko sawa ama uko na pia ama wewe ni mgonjwa uko sawa? Mimi ni mgonjwa. Mungu anakupenda. Sawa sawa. Mungu anakupenda. So hii ndio malazi yenu hii? Ndio. Hii. Na naweza ingia kwa nyumba? Ndio. Kidogo tu. Hii ndio mattress mnalala hapa tu, eh? Nalala hapa. Abu mzee, kuja nikwambie kitu. Leo mimi nataka nikuwa baraka kwenu, niwanulie chakula. Mnasikia? Mungu ndiye amenielekeza nikuja hapa. Mzee, hii shilingi 1000 nimekubariki nayo. Asante sana. Sawa sawa. Hiyo shilingi 1000 nimekubariki nayo. Alafu mama, hiyo ni mzipea mzee 1000. Alafu mama, wewe nakupea 1000 pia, ndio hii. Mungu akubariki. Amen. Nimefurahia. Asante. Nimefurahia tu. Alafu mzee, na kuongeza 1000 ingine, ndio hii. Sawa. Hiyo mnue chakula. Mimi nafurahia tu. Asante sana. Alafu mama, si bado pesa ni yenu? Hii 1000 ingine ndio hii ni yako. Sawa sawa. Sasa nitarudi hapa siku moja na nisaidia watoto wale watende hospitali. Asante. Sawa sawa. Sawa sawa. Na pia nishughulikie wale mnaweza mkapata nyumba nzuri. Sawa. Nikikuja nyumba tuwajengee wapi nyumba? Hapa. Hapa nyuma. So wewe unaitwa nani? Vipi? Na wewe mzee? Jina ni? Joshua. Na wewe mtoto huyo? Mtoto huyo? Wasike. Na huyu je, mwenye ananyonya? Baba. Huyu ni papa.
Huyu ni baba. Baba inamisha vichwa niombe. Inamisha kichwa chenye vichwa niombe. Baba, ninatamka neno la baraka kwa hii boma. Ninaomba ushindi kwa hii boma. Watoto hawa naombea, familia inayoombea Yehova, uwabariki, uwainue, wewe ni mwaminifu na yatenda makubwa, ishara na muujiza. Ninatamka neema kubwa, natamka baraka mahali hapa. Mungu wangu, leta hata destiny helpers ambao wanaweza kusaidia familia ili familia maifadha iweze kuinuka hadi kiwango kingine. Wewe ni Mungu mwaminifu na ni katika jina la Yesu tumeomba na tukuamini. Sema amen. Sema amen. Amen. My people who are always following me, I think we can be a blessing to this family. Bila mnaona watoto ni wagonjwa, bila mnaona mzee, just you can just see, unaona, so you can send whatever you have kwa 0791863382, 0791863382. I think nilishawapeleka kwa nyumba mkaona vile iko. So M-Pesa name ni Daniel Wanyonyi. Watu kama ndio sisi tunakuanga blessing kwao. Hao watoto wanajua kuna shida utapia mlo, tuwashughulikie kama wanaweza pata chakula poa, twende niwapeleke, tuwapeleke hospitali, wapate nyumba na tubalisha tu maisha yao kwa kiwango kile ambacho Mungu atatuwezesha. Namba ni 0791863382. Majina M-Pesa ni Daniel Wanyonyi. So we can be a blessing to them guys, na itakuwa ni jambo la baraka sana. Thank you always guys for supporting me. So nikirudi hapa niulize hapa ni kwa nani? Eh? Hapa ni kwa nani? Yaani wewe ni? Umesema ni? Jina lako? Joshua. Joshua nani? Joshua. Maria kula. Joshua Mali. Sawa, nitakam, nitarudi. Joshua Mali. Sawa, nitarudi hapa. Sawa. Si ni sawa? Acha mimi niendelee. Nimewaachia 4000. Hiyo pesa mnunue chakula. Asante sana. Sawa sawa. Yeah, guys, I think this mama has a special case. As you can see by yourself, I think she has a special case and we can be a blessing to them. Na itakuwa ni baraka sana. So, thank you so much. Sawa. Tutaonana? Aya. Bye. Tutaonulia malazi, sawa? Sawa. Ndio malazi yao.